Mtazamaji, karibu tena na shukran za dhati kwa kuendelea kuwa nasi. Tuendelee kukujuza. Kikundi cha wafanyabiashara mjini Nakuru hii leo kimevamia kituo cha polisi cha Nakuru kikitaka kutekelezwa kwa agizo la mahakama kuhusiana na usimamizi wa vyoo vya umma. Kundi hilo la watu 600 wa kikundi cha wafanyabiashara wa Self Help Group wanaojumuisha wahudumu wa matatu, wachuzi, wapiga viatu rangi na wapiga picha walimtaka msimamizi wa kituo cha polisi kuwapa maafisa wa polisi ili kuwasaidia kuwatimua wanaosimamia vyoo vya umma kama ilivyoagizwa na mahakama mnamo tarehe 30 Januari mwaka huu. Kikundi hicho kinadai kwamba kilipewa idhini ya kusimamia vyoo vya umma wiki iliyopita. Kulikuwa na makabiliano makali kati ya makundi mawili yanayopigania usimamizi wa vyoo hivyo. Sisi ndio washindi, na akasema hata tunastahili tuwe pale kazini. Sisi kurudi kwa OCS ndiye atusaidie venye tutafanya ndio tuende ili atupatie security. Alianza tena kutuuliza aje, nyinyi na hawa mnajuana? Tukamwambia hatujuani kwa sababu wenye walishindwa walienda kwa OCS mbele yetu. Na wakati waliingia kwa OCS mbele yetu, wakati tulirudi, wakati si tuliingia tulikuta OCS amebadilika. Tukamuuliza, na kwa nini wewe jana ulituahidi hivyo na leo umeturuka na mpaka judge ameamua kesi? Kuna jambo imekuja Nakuru. Kuna MCA mmoja alichaguliwa hapa. Sisi hatukuwa tukimuunga mkono. Lakini wakati ule aliingia alisema sisi juu hatukumuunga mkono ni lazima atunyaganye ile kitu tulikuwa tumepewa na kaunti iliyopita. Nekana tuna mbali ndio tunachukuliwa ovyo. Wale wako na pesa wamejijenga, wamesimama na wanaona pesa ya kupakana huko. Sisi hatuna kitu. Na huko West Pokot, mtazamaji, wanawake waliobobea kwenye ukeketaji wameamua kuacha kazi hiyo na kukabidhi vifaa vyao vya kazi kwa chifu wa kata ndogo ya Batei. Wanawake hao 36 wamekiasi kisu cha ngariba na kuahidi kuitikia wito wa kuharamisha kitendo hicho na kuendeleza ama kuwaruhusu wasichana kuendeleza masomo bila kutatizwa na mila hiyo iliyopitwa na wakati. It's not going to end anytime soon. It is not going to end anytime soon. We have to empower the community in general because this is a collective responsibility. I can't end FGM on my own. We have to come and involve the people who are directly affected by FGM. In our county assembly, we've not passed a bill, but we've domesticated the National Government Act, the Anti-FGM Act of 2011. That has been adopted by the House, and anything that is an act already in the country and it is just adopted directly. We don't have to come with another bill. What we've come up with are education bills to subsidize our fees, to build rescue centers. Na huko Garissa, wadau wanaopinga ukeketaji wa wasichana wanalalama kwamba Kenya haina sheria thabiti za kuharamisha utamaduni huo. Machifu wamelaumiwa kwa kile kinachosemekana kuwa wanazembea kwenye suala hilo, huku wasichana wakiendelea kukeketwa na kuwadhalilisha. Hayo yalisemwa katika shule ya msingi ya Garissa kwenye hafla ya kuadhimisha hatua za kutoa hamasa dhidi ya utamaduni wa ukeketaji kwa wasichana. FGM ingemalizika kitambo wakati tumeanza hii kelele ya kusimamisha. Lakini unfortunate, our men, our husbands, our sons, our children are the cause of this FGM problem. County government inataka kutengeneza bill ya kutengeneza sheria ingine
pia ya anti-FGM. Mnafikiri tukitengeneza sheria nyingine mpya itafanya kazi? Haitafanya kazi. Kama sheria ya kwanza haikufanya kazi, hata tukitengeneza sheria nyingine pia itafanya kazi. Ni lazima tujiulize shinda iko wapi. Nataka watu wa administration, chiefs, washikilie, wawe kipao mbele kuhakikisha hii sheria imetelezwa. Kila bula iko na watu representative ambaye UNICEF amewatrain. Hawa mama tunaangalia sisi ndio watchmen ya wa community, lakini sheria bado iko ni very weak bado. Huko Tanzania, kila mwanamke mmoja katika kundi la wanawake 10 amefanyiwa ukeketaji kwa mujibu wa ofisi ya takwimu ya taifa hilo. Sasa serikali ya Tanzania, Umoja wa Ulaya na taasisi binafsi zinashirikiana katika kuhakikisha kwamba visa 0 vya ukeketaji nchini humo vinaripotiwa. Rajabu Hassan ana maelezo zaidi. Katika kila wanawake 10 wanaoishi hapa nchini Tanzania, mmoja kati yao ameguswa na ukeketaji kwa mujibu wa ofisi ya taifa ya takwimu NBS. Msichana huyu anakumbuka vyema maumivu makali ya kisu cha ngariba baada ya kukeketwa mwaka 2012, wakati huo akiwa na umri wa miaka 13 pekee. Nilijisikia tu vibaya wakati wa kufanyia tohara. Yaani mwili uliishiwa nguvu. Nikawa hata nashindwa kutembea. Ndo nikakaa hapo ndani, nikamaliza wiki 3. Baada ya kumaliza hizo wiki, ndo nikaamua kutumia madawa ya kienyeji ili kile kidonda kipone. So far from the commencement of... Emma Mashombe anafanya kazi karibu na makundi ya waathirika ukeketaji kanda ya Ziwa kaskazini mwa Tanzania, katika mikoa ya Mara na Geita inayoripotiwa kesi nyingi za ukeketaji. Wanaamini katika wasichana, kama ukikeketwa unasaidia mvua iweze kunyesha katika eneo lao, na kama hujakeketwa ina maana unazuia mvua isinyeshe, ambapo hiyo mvua isiponyesha ina maana ina madhara katika jamii. Ina maana hakutakuwa na mazao na mifugo itakosa sehemu nzuri ya kuishi pamoja na kula. Lakini juhudi za serikali na taasisi binafsi katika kutokomeza unyanyasaji wa kijinsia na ukeketaji kwa wasichana na wanawake zimebadili mwelekeo wa ukeketaji. Kuna mbinu mpya imeibuka. Sasa wanafanyiwa watoto wachanga kukwepa mkono wa serikali. Wao wanafanya hivyo wakijua kwamba hawataweza kuonekana, na ni ngumu sana kumtafuta au kuona kitendo cha ukeketaji kikifanyika kwa mtoto ambaye ana mwaka mmoja au mtoto ambaye ana wiki moja. Ni ngumu. Umoja wa Ulaya na watetezi wa haki za msichana kwa pamoja wanasisitiza kuwa ukeketaji ni kosa na juhudi ni muhimu kufanywa kuhakikisha visa 0 vya ukeketaji nchini Tanzania. I would say much enhanced efforts will be required to hold this trend. We, the European Union, are firmly dedicated to ending all forms of violence against women more in general, including FGM. Tangu mwaka 1998 nchini hapa, ukeketaji ni kosa la uvunjifu wa haki ya mwanamke na msichana, na adhabu yake ni miaka 15 jela. Licha ya kuwepo sheria hiyo, lakini visa vya ukeketaji bado vinaripotiwa na mamia ya wasichana wanaendelea kujeruhiwa. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam. Na mtazamaji, mbali na visa hivyo vya ukeketaji haswa, ningependa kumpa pongezi mwanahabari mwenza Alimanzu kwa kupata tuzo ya mwanahabari bora kuangazia visa vya ukeketaji nchini. Katika taarifa nyinginezo, siku 9 baada ya mkasa wa moto wa kijiji eneo la Lang'ata jijini Nairobi kuzuka, kilichosababisha mkasa huo kimesalia kuwa kitendawili hadi leo. Waathiriwa wa janga hilo wamefanya makao katika shule moja iliyoko karibu na eneo la mkasa, huku wakipokea usaidizi wa kila aina japo kwa muda mfupi tu. Caroline B aliwatembelea waathiriwa hao kuwajulia hali na baadaye akaandaa taarifa hii. Na mtazamaji, tutairejelea taarifa hiyo ya kijiji Lang'ata naye Caroline B. Lakini kwengineko ni kwamba shule 2 za sekondari katika kaunti ya Kwale zilipata karibu wanafunzi 100 wenye alama ya E
katika mtihani wa kidato cha 4 mwaka jana. Matokeo hayo duni yameacha maswali mengi kuhusu viwango vya elimu katika eneo hilo, kama anavyoripoti Tobias Chanji. Shule ya sekondari ya Mkwakwani iliyokuwa na jumla ya watahiniwa 89 ilipata alama 50 za A, huku shule ya sekondari ya Ukunda yenye watahiniwa 96 ikiwa na alama 46 za A. Katika shule ya Mkwakwani, mwanafunzi bora alipata alama ya D chanya, yani D+, wanne D, huku 34 wakipata D hasi, yani D-. Mtindo ulikuwa sawia kule Ukunda, ambapo wa kwanza alipata alama ya D chanya, watano D, huku 44 wakipata D hasi. Imekuwa muhali kwa wakuu wa shule hizo kuzungumzia matokeo hayo duni. Hali katika shule hizo inadhihirisha chanzo cha alama hizo. Kutoka kwa ukosefu wa maabara, kwa vitabu, hadi karo, kila kitu kinaonekana kuwa na walakin. Mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Kwale, Bridget Wambua, anakiri hali hiyo. In most of the schools there was no improvement. If anything, they went down. So even that one has also contributed. Because you go to some areas and you realize schools are not attracting as many students as it would have been. And some have associated it to, failure in the schools. One of the issues that could have caused this is actually the attitude. The attitude of our people should actually change so that we give education the first priority. Our schools, even those day schools, they are scattered over. Kwale is very extensive and very expansive. The children might walk a long distance to reach that day school, even if it is within the environment. And therefore, it is incumbent to the parents to look for areas where they can have what we can call a makeshift hostel. Many of them are staying on the marketplaces. Kaunti ya Kwale ni miongoni mwa kaunti ambazo vilevile zimeshuhudia idadi ndogo ya wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza, japo kulingana na Bi Wambua idadi hiyo imeanza kupanda. We have really improved. And as at yesterday, which was 22nd January 2018, the figures for 63% for the county, the earmark was 10,446. That is the ones that were selected, yes. And then the reported was 6,652. Ili kuepuka matokeo mabaya, kuna haja ya kufanya kazi kwa pamoja kati ya wazazi, wanafunzi, walimu na wadau wengine katika sekta ya elimu. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale. Kutoka Kwale kwengineko ni kwamba baadhi ya wakazi wa Wajia jana walifanya maandamano katika tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC kukaza kamba dhidi ya maafisa wa serikali ya kaunti hiyo. Zaidi, wakazi hao wameitaka tume ya EACC kumchunguza aliyekuwa gavana Ahmed Abdullahi kwa kile wanachosema kuwa ni utumizi mbaya wa mamlaka na ufujaji wa pesa alipokuwa afisini. Wameshtumu utawala wa kaunti hiyo ama kaunti uliopita kwa kufanya uteuzi ama ujenzi wa barabara ya Wajia kiholela licha ya kupokea shilingi bilioni 36 za ujenzi huo. Tunaunga mkono Mheshimiwa Ambassador Mohamed Abdi Mahamud ambaye amechaguliwa tarehe 8 mwezi wa 8 katika uchaguzi ambaye ilifanyika katika haki. Msimamo ni ile ya tarehe 8. Sisi tuko nyuma ya gavana wetu Mohamed Abdi Mahamud na watu wa Wajia kwa jumla. Tunariafahamu, tunakujulisha nchi hii ya Kenya ya kwamba yeye ndio mchagua halali, na nafikiria ama natarajia mahakama wetu wa High Court itafanya haki vile inajulikana katika Kenya. Naam, turejelee ile taarifa ya kijiji ambapo siku 9 baada ya mkasa wa moto wa kijiji eneo la Lang'ata jijini Nairobi kuzuka, kilichosababisha mkasa huo hadi sasa kimesalia kitendawili. Waathiriwa wa janga hilo wamefanya makao katika shule moja iliyoko karibu na eneo hilo la mkasa, huku wakipokea usaidizi wa kila aina japo kwa muda mfupi tu. Caroline B aliwatembelea waathiriwa hao na kuwajulia hali, lakini baadaye alituandalia taarifa hii. Katika shule ya msingi ya Ngei, waathiriwa wa mkasa wa moto katika kitongoji duni cha kijiji wamekita kambi, wengi wao wakisukuma gurudumu la maisha japo kwa hali ngumu.
tukijengewa hizo manyumba turudi ndani tu, hatuwezi warashimisha venye watafanya, but tungependa tu tujengewe haraka haraka ili turudi hapo tuweze kuendelea na maisha. Katika shule hii masomo yanaendelea kama kawaida, na wakati tulipowatembelea waathiriwa hawa, wanafunzi walikuwa katika mapumziko. Wanafunzi hawa wamelazimika kutangamana na waathiriwa, huku chumba cha maakuli kikibadilishwa kuwa makao ya kina mama, nao wanaume wanakita kambi chini ya mahema haya. Wanafunzi walioathirika na mkasa huo wameruhusiwa kuendelea na masomo yao bila sare rasmi za shule. Nikupoa lakini umbu ndo mingi. Homework nenanga hapa kwa rafiki yangu hapa juu kufanyia na revision na kuja na lala. Watu wetu tunaishi nao hapa wanaamka asubuhi 5 wanajitayarisha, by 6 huko jikoni chai na kuanga iko ready. Wanakunywa chai wanaenda shule. Halafu wanarudi jioni 5. Sasa hiyo akitoka shuleni wewe umshughulikie ukigoja sapa. Mkabala na shule hii ni uwanja uliotokea mkasa. Yaliyosalia baada ya moto huo tayari yameondolewa. Serikali imesema kuwa itajenga makao mapya kwa waathiriwa ambao wangependa kurejelea maisha yao ya awali. This population is big and it requires a better plan for them to be moved from this camp outside. And first of all, we must know that in our law, we don't have a law that gives direct funds for victims of disasters. Lakini kwa sasa wataendelea kukita kambi humu japo kwa muda mfupi hadi pale ambapo watapata makao ya kudumu. Kulingana na wakuu husika, chanzo cha moto huo bado hakijabainika. Caroline B, KTN News. Uzalishaji wa kahawa nchini umekuwa ukididimia kila mwaka, wakulima wakilalamikia mapato duni. Hata hivyo, katika kaunti ya Nyeri, wakulima wengi wameamua kutafuta njia mbadala za kujikimu kimaisha na kuanza kilimo cha makadamia. Rakel Mwigai anatuarifu zaidi. Kaunti ya Nyeri imejipa nafasi ya juu katika uzalishaji wa kahawa nchini Kenya, lakini licha ya mashamba makubwa ya kahawa, mapato yake sivyo yalivyo. Tunasikia kahawa ndio iko juu kwa bei kuliko hata makadamia kwa hii nchi. Na sijui ni kwa nini bei ikifika kwa mkulima inafika kitu kidogo sana, ile haimfai hata kidogo. Na ni hapa katika mji wa Gishira, eneo bunge la Tetu, ambapo tunapatana na wakulima wa makadamia ambao wanafurahia ukulima huo kufuatia changamoto walizopatana nazo walipokuwa wakilima kahawa. Kahawa bei yake vile inalipwa ni bei ya chini sana. Sio hata shilingi 50, wakati mwingine broker anakuja akanunua na shilingi 50, lakini ukipeleka factory unakuta ni shilingi 20, shilingi 27. Macadamia it is a good cash crop compared to coffee because today farmers are being offered 115 shillings per kilo. Kulingana na Peter Irungu, mwenyekiti wa muungano wa wakulima wa makadamia eneo la Mlima Kenya, bei ya uzalishaji wa njugu hizi uko chini ukilinganishwa na kahawa. Macadamia doesn't require spraying, it doesn't require a lot of water, it doesn't require tillage. So all the money that the farmer receives will most likely go into his pocket. So that's the benefit of farmers switching from coffee to macadamia, so to speak. Mti mmoja wa zao hili unaweza kumpa mkulima takriban shilingi 20,000 wakati wa mavuno, haswa katika miezi ya Aprili na Mechi. Lakini licha ya kuona wanunuzi kila kuchao, changamoto zingali zipo. Sometimes we used to use the sacks and the lungu to hit them to remove the outer part. And that is a challenge. It's a big challenge because you find that if you have about 100 kgs, it is going to take a lot of time, and then you have to hire the people to come and do all that work to select and other things. Also the regional price differences like in Meru, where farmers are selling to Chinese companies, they are able to realize up to 200 shillings per kilogram. But here in Nyeri, the best we have received is 150. If our government may want to stabilize the prices of macadamia, it's not difficult. Otherwise, the price fluctuations that come into macadamia industry, they are artificial. They are not really market driven. Huku kilimo cha kahawa nchini kikizidi kukumbwa na matatizo sihaba, wakulima wa makadamia wana matumaini kuwa ukulima wake utaweza kuwa mudu maishani. Rakel Mwigai, KTN News, katika kaunti ya Nyeri.
Na kwa taarifa yake Rakel Migei inaomba kutamatisha ada ya kila jambo hapa duniani ni awali na tamati, na kufikia hapo ndipo natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi ni wako Lofty Matambo. Shukrani za dhati kwa wote ambao wamefanikisha mpango huu wakiongozwa na mkuu wa kitengo cha Kiswahili Paul Nabiso na mwenzangu Mary Kilobi. Shukrani sana. Mida ya saa 11 itakuwa ni zamu ya wapenzi wa nyuga za spoti kwenye Zilizala Viwanjani. Kwa heri, endelea kutazama KTN News.